Kenyans given ultimatum over plane stuck at DRC airport facing action. Mpenzi mtazamaji, Rais Ruto katika utawala wake anazidi kujipata katika habari nyingine ambayo imetoka moja kwa moja kutoka pale DRC, ambapo serikali yake imeambiwa iweze kuenda kuchukua ndege fulani ambayo ilikuwa inafanywa marekebisho pale DRC, na ndege hii imekaa pale kwa muda mrefu. Kwenye taarifa ambayo inatoka pale DRC inasema kwamba ikiwa serikali ya Kenya haitaweza kujukumika kuweza kuchukua ndege yao, moja kwa moja itaamua kuweza ku auction ndege hiyo na kuweza kuiuza, wakisema kwamba imekaa pale kwa muda mrefu. Fahamu kwamba, mpenzi mtazamaji, utawala wa Rais Ruto umepatiwa basi siku waweze kuhakikisha wamechukua ndege hiyo kabla serikali ya utawala wa DRC haijaweza kuuza ndege hiyo kwa ile ambayo inaitwa auctioning. Zidi kufuatilia habari zetu, hii ndio habari ambayo unaipata sasa hivi ambayo inazidi kutoka moja kwa moja kutoka kwa chaneli hii ipendayo ya Msingi News.